Lady Kona, sisi ni Msoma. Mwenye mwenye ndani ya nyumba. Hili ni Mpambano la round 8 10. Zizu light. Wasaidizi jariki, wasaidizi jariki. Round ya kwanza mchezo, boxe. Yeah.
Msoma. Mpambano limemalizika kati ya Zizu na Msoma baada ya Mwalami Zizu. Mpambano limemalizika kati ya Zizu na Msoma baada ya Mwalami Zizu. Mpambano lilikuwa la raundi nne. Mpambano limemalizika kati ya Zizu na Msoma baada ya Mwalami Zizu. Tunaomba kwa juu msimame watu wengi. Tunaomba msimame watu wengi ili hapa bodia apate upepo. Tunaomba juu msimame watu wengi ili bodia apate upepo. Tunaomba kwa juu watu msimame watu wengi ili bodia apate upepo. Kumbuka ni Msololo promotion. Tarehe 26 mwezi wa 12 hapa hapa Fresh Corner. Fasili Majia Stofa na Malawi. Yona Sisebu weka tuweke na Malawi. Habibu Pongo na Malawi. Haidi Manje Championi na Mbeda Rajabu. Kulika Masauri na Malawi. James Kibazange na Oscar Koba. Hapa hapa Fresh Corner ni Msololo promotion. Tarehe 26. Mpambano ulikuwa na raundi nne, uzito ni light kati ya Msoma na Zizu. Mshindi kwa ni red corner Ali Zizu Msoma. Hivi